Rasuli Muhibu Alhaji ni mkurugenzi mtendaji Suta Sambazo Farm Foundation ambayo inapatikana katika manispaa ya Lindi. Leo hii tumekusanyika pamoja kwa ajili ya usafi wa fukwe na mazingira haya ya maeneo ya fukwe ya manispaa ya mji wa Lindi. Target kubwa ya usafi kwamba ni kuonyesha kwanza kwenye mazingira yetu ya fukwe zetu za manispaa ya mji wa Lindi zinahitaji kusafishwa, kwa maana kwamba msafishaji wa kwanza wa fukwe hizi za manispaa ni mwanalindi wenyewe au mkazi wa manispaa anaishi katika mazingira haya. Sasa kwa kushirikiana vikundi vya sampuli mbalimbali kama vile wapigaji wa ngoma, wachezaji wa muziki, vikundi vya sarakasi na vikundi tofauti tofauti katika manispaa ya Lindi kama vile wafanyabiashara na idara ya maendeleo ya jamii kwa pamoja na Sambazo Farm Tanzania kwa pamoja tumeshirikiana katika kuratibu zoezi hili la usafi wa mazingira, na leo tunasafisha hili eneo la eneo ambalo litakuwa jukwaa la sanaa na utalii katika manispaa yetu ya Lindi, hasa tukifocus katika kudurusu ule utalii ama vivutio ambavyo vipo katika manispaa yetu ya Lindi kwa pamoja. Sasa masimulizi ya historia kadha wa kadha yatakuwa hapa katika kituo hiki hapa ambacho kitakuwa cha namna ya kipekee. Hasa tumegundua kwamba wanalindi ama Watanzania wanaishi katika maeneo haya wanahitaji kupata masimulizi ama kujua vivutio vilivyopo katika maeneo yao. Sasa kupitia taasisi hii ya Sambazo Farm Tanzania Foundation na pia kupitia wadau mbalimbali, tutakuwa na midule mbalimbali hapa hapa kwenye eneo hili hapa ambayo yenyewe itakuwa inaonyesha mandhari, inaonyesha picha, lakini pia kupitia vikundi mbalimbali vya sanaa na utamaduni vitakuwa vinaonyesha picha. Hivi unamjua ndege anaitwa Chengo, na namna anavyoishi ndege huyu utakuja kumuona hapa. Moja kati ya story ya ndege Chengo bana, huwa anakaa kwenye kiota, na kwenye kiota hiko huwa anatia kila aina ya takataka. Akikuta chochote kile huwa anatia. Sasa picha za Chengo pia zipo na masimulizi yake. Asili ya Chengo kwamba ukimcheka unazungukwa na maji. Hivi unalijua hilo? Bwana, karibu sana kwenye jukwaa hili la sanaa.